Yo yo my people. Kicheko Dawa tunakuletea season 3. Kisungumko tio ship. Sielewi baba. Aisha. Nitakumsi. Moiga mazot. Coming to you on MBCITV. This time more interesting and more fun. With new segments like precious moments, music of your own choice. Wabadilisha na mitindo. Na pia maswali moto moto. Nikikumbuka nitakwambia. Join me Precious every Wednesday from 8:30 p.m. Kicheko ni dawa.